na mtaona kweli ikitoka. Wao wenyewe wanajua kwa roho yao ya ndani kabisa. Uhuru Kenyatta anajua ya kwamba hakushinda Raila Odinga. Hata huyo Ruto kama yeye anataka aweze kupata bila Raila. Na huyo anaweza kupata. Kura mbaya anaweza kupata kama ndio kwa rais. Ile kwa Raila ndio atapeleka yeye. Eh? Sasa sisi kama wananasa tunataka umoja wa Kenya wote.